Kigoma EFM Mtwara. Anko. Nambi. Hivi nimekufananisha au macho yangu yameona nilichokiona? Kwa nini? Nimeona kama jana usiku umerudi nywele zako umekaa hasta. Ndo mimi. Sasa hasta umepata wapi na siku zote nywele zako zinakuwa refu? Sasa hasta si zinauzwa tu, nimenunua nimeweka. Kwa hiyo umenunua nywele rasta za mtu ndo umeweka kichwani kwako? Nimenunua rasta za mtu nimeunganisha na kwangu. Sasa hata unavyosema akili nywele alafu wewe ukanunua nywele za mtu. Kama umenunua nywele za mtu ambaye ana akili alafu umeweka kichwani kwako. Hayo mawazo yako tu. Basi mawazo yako kununua nywele za rasta ovyo. Uje ununue nywele za rasta yake ya. Mia moja na tatu, nukta tatu, Mbeya.